hii milima ya mawe hii. Na kama tulivyojionea binadamu kumbe wanakaa kule ndani ya mapango na wanapika na wanakula, na si leo. Vile vyombo ambavyo tumeviona ni vya siku nyingi. Mkuu wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Baraka Konisaga, ambaye amefika katika eneo la mapango lililoko katika mtaa Utemini kata ya Mkolani wilayani humo, akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, akizungumza katika eneo la tukio baada kujionea mapango hayo, Konisaga amesema kuwa hali hiyo haivumiliki, hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kushiriki kamilifu katika suala la ulinzi. Sasa tutalala, tutahakisha tunapambana na kila mhalifu mahali alipo, tutamsaka mpaka mwisho. Na jeshi la polisi litaendelea kupata taarifa kwa raia wema zenye kusaidia upatikanaji wa wahalifu hawa. Hatuwezi kuwa wilaya yenye sifa ya ujambazi. Ameongeza kuwa jiji la Mwanza ni eneo linalohitajika katika uzalishaji mali na ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Tutaendelea kupoteza wawekezaji wengi, lakini wananchi wataendelea kuishi kwa hofu. Maana yake nini? Maana yake uchumi wetu wa mkoa, uchumi wetu wa jiji la Mwanza utaendelea kuporomoka, na uchangiaji wa pato la taifa nao utaendelea kuporomoka. Mwenyekiti wa mtaa wa Utemini Jokan Kiula na baadhi ya wananchi wamezungumzia suala vitendo vya uhalifu vinavyotokea katika maeneo mbalimbali vinavyofanywa na watu wanaosadikiwa kuwa majambazi. Waendelee kuwa waaminifu kutoa taarifa. Wanapokuwa wavivu wa kutoa taarifa, hata jeshi la polisi halitaweza kuwabaini hawa watu. Jinsi lilivyofanya hii shughuli ya kuwafichua hawa wahalifu, sisi tumeishi kwa muda mrefu lakini hatukujua kwamba tunaishi na mahalifu. Nashukuru sana kwa jeshi la polisi kwa jitihada zilizozifanya na mpaka kuwaondoa hawa watu. Tukio la kuuawa watu watatu wanaosadikiwa kuwa majambazi katika mirindimo ya risasi na polisi katika maeneo ya mapango ya mtaa wa Utemini limeleta hisia tofauti miongoni mwa wananchi, huku wengine wakiendelea kukumbwa na hofu. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.